Za szybko info. Benar.
Alter. Benedetto, ciao, spiglia! Forward! Bosha! Bosha! Man, man! Let's go!
Sawa, sawa, ina haraka. Kwa mguu line yako, line yako.
Nani hapa tu hapa. Line. Manu, tacha moja. Nyuma yao. Sawa. Nenda. Nenda mzaga. Uwe chacha. Baba delay tu, delay tu, delay. Sione, delay tu, sione. Delay tu. Danayo. Weka mkono. Mkono. Up. Sawa. Uwe da sarafu. Yuko nyuma. Na visiraji. Wagige. Delay. Africa. Pika Mosha. Pika ni wako huyo. Touch. Bada na yeye, bada na yeye atakula kadi yake baadaye. Rada chacha mara mbili ball na huyu jamaa. Chacha ya kwako chacha. Time kwa kipeko mguu kimbia mbele yake. Anakushika refa. Anakushika. Hapo wawili. Makike. Nafsi kick. Ere. Kwa bwana haraka haraka maji. Kwa nyingine, kwa nyingine. Chezea hapo hapo. Chezea hapo hapo. Okay, chef. Chef. Wale watu twende, twende watu twende. Sagari. Hadi
Ravi Magike. Medal Gige. Io. Faster, eh? Sawa, Igle.
twende. Mapema, mapema, mapema. Sanduke. Vem, Leuco!
kupiga, anaenda kwako, mosha kuja. Anaamua kupiga.
Safi Chacha. Twende Chacha. Thank you.
na huyo. Sudi nyuma, sudi nyuma. Sudi nyuma, pressure hapo. Pressure hapo. Ndio. Sawa, moja. Ah, tipa.
Nani yako Msaga? Msaga, Msaga enda. Chacha, nua kichwa hapa kwanza. Huyu jamaa si muhimu. Sawa. Hebu jaribu unaishika hapo kwanza. Jombe, jombe. Baba Feli. Eh, nilimuongelesha mwenye tukianza. Ndio maana nilimwambia. Oh!
FIFA. Ya unarudi nyuma kiasi. Thank you.
Thank you.
Kandamizi. Kandania. Apa apa. Thank you.
Mashariki. Kabisa, kabisa, bidi man, bidi. Shiba wa Nairobi. Shiba wa Nairobi. Judy, Judy. Yeah? Yeah.
ya David hiyo. Chumsi. Huyo na bala za dinai. Chumsi za dinai. Yeah.
Oliver, Oliver. Catania! Thank you.
Hakim! Çok iyi!
kabisa, vido, vido. Kijana wa mwamba. Oh,
Hold it!